Wakati wote ukipita hapa lazima kitu sasa tunashangaa. Na hata kama ni kitu tunatoa ni ile ya kawaida, lakini kuanzia jana kuna mabadiliko. Unatoa zaidi ya 400, sasa sijui kama shida nini. Kwa hivyo kama mheshimiwa tungeomba atusaidie at least hata kama ni 150 tu tunatoa, kwa sababu ndio tumezoea. Lakini kwa kweli tunanyanyasika, kwa sababu 600 kuna 250 unapata kila gunia. Na kama ni 250 hapo unatoa 400 kutoka kuna jaisi na huko pia. Ama bahati mbaya upata wale wenyewe kabisa forest. Unaweza kutoa 1000. Utapata nini? Magarini hii haina viwanda. Magarini hii haitegemei chochote, inategemea labda makaa. Mzazi aende msituni hasa kwa shamba lake atoe makaa, atarishe makaa, hakikishe kwamba hii makaa ndo anauza na somesha mtoto na anapata chakula. Sasa hii gharama ya maisha iko juu sana. Ukiangalia saa hii unapata kwamba mfuko moja wa unga unatoka zaidi ya kama 350 katika sehemu nyingi za Magarini. Na hakuna kitu kingine ambao wanategemea ili waweze kujikimu kimaisha isipokuwa mtu aende kwa shamba lake, ule mtu uko pale atengeze makaa, auze ndipo aweze kununua chakula ambacho kinapatikana, ambacho pia vile vile kiko ghali. Kitu ambayo iko ni kwamba ile operation vijana wengi waliweza kushikwa na wamelala ndani na hakuna usaidizi wowote.